yabayiseke abanyarukabo barinsimi ya community nebere yimayika imuna junior starlet sase bonogene go gende temirubiri yabo kwerubira busweke meno kyabo ekibara chikose ritukure jumapile ime ya Ethiopia nigaya go chamu gaje timu ya junior starlet wa koribia kimo maga yoko bayikora Ethiopia asentunde ya kabere na asimina nubiyo sibebere ko bayikora ase aggregate ya chigori isano asebere na bono junior starlet niko baga endeta marigani yabo busweke meno ekyo buna ndoche gigaba gosuria Halima Imbachi na bago lori ni Lavonga abanyariko babago tebanga niko bayarigani ribuikirano unajua World Cup obvious tukienda huko nje ni makocha wengi sana watakuja kutuangalia na you never know maybe unaweza baki ama pia in future mtu akufuatilia sema huyu mtoto niliona anacheza vizuri na mimi namhitaji kwa klabu yangu so unaona sasa mimi naona ita change life yangu na pia ita change life ya watu wengi sana kwangu mimi naona ita change life ya familia yangu personal pia mimi ita change life yangu. Hii ni chance watu wengi wametaka hawajapata but so, mimi nimeipata na lazima niitumie ni represent country yangu vizuri. Teammates wangu sahii kila mtu ako focused na hii game. As in ukiwapata wamekaa wanaongelelea tu hii game ya Burundi na kitu na washua tunaenda kubeba na tunaenda world.